ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao. Ndani ya mabano mwishoni pale unaweza kaandika warithi. Ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Ezra sura ya 8. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Ezra sura ya 8 mstari ule wa 21. Tutasoma na kitabu cha Waamuzi na Zaburi na tutaenda tena speed kidogo. Ezra sura ile ya 8 na mstari ule wa 21. Naweza nikasoma hadi 23 lakini lengo letu kubwa ni 21. Kisha tutaenda kusoma kile kitabu cha Waamuzi 2:10 na Zaburi ya 127. Tuanze na kitabu cha Ezra sura 8 mstari ule wa 21. Neno la Bwana linasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsii Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Waamuzi sura pili mstari wa 10. Waamuzi sura pili ule mstari wa 10. Waamuzi sura pili nitakusaidia kusoma mstari wa 7 hadi wa 11, lakini lengo letu ni ule mstari wa 10. Na ninasoma hivi kuanzia mstari wa 7 ili walau uweze kuelewa habari hii walikuwa wanazungumzia kitu gani. Mstari ule wa 7 katika kitabu cha Waamuzi sura pili, neno la Mungu linasema, watu hao wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hao wazee walioendelea siku zao baada ya Yoshua. Sasa kama umekuja leo nisaidie kutazama hapa kwenye Ezra, sijaongea kidogo lakini umeona kitu ambacho kilimpa msukumo Ezra kuingia kuomba. Na ajenda kubwa ya wao kuomba, walikuwa wanaomba kwa ajili ya makundi matatu. Wanaomba kwa ajili yao wao wenyewe, kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya uchumi wao. Sasa kwenye hiki kitabu cha Yoshua ya Waamuzi sura pili, nitaka uweze kuona hapa mapema. Biblia inasema hivi, watu hao wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua. Kuna koma pale. Na anaendelea kuzungumza pale. Na siku zote za hao wazee walioendelea siku zao baada ya Yoshua. Maana yake kuna kizazi cha Yoshua kikapita, wakaja wazee wengine baada ya Yoshua. Maana yake ni kizazi kingine baada ya Yoshua. Anaendelea kusema, hao waliokuwa wameiona hiyo kazi kubwa ya Bwana yote aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110. Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath Eres, katika nchi ya vilima vilima ya Ephraim, upande wa kaskazini mwa mlima wa Gash. Mstari wa 10. Tena watu wote wa kizazi hicho, maana yake kizazi kile cha Yoshua na kile kilichofuata, nao walikusanywa waende mbele ya baba zao, maana yake walikufa. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Wana wa Israeli walifanya yaliokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia mabahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kile kitabu cha Zaburi 127. Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza, alafu nitarukia ule mstari wa tatu. Zaburi ya 127. Neno la Bwana linasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kuacha na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake
usingizi. Mstari wa tatu. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Nataka uweze kuona hili neno ambalo linazungumzwa hapa. Wana ndio urithi wa Bwana. Maana yake Mungu anapokutazama wewe, anatazama urithi wake unatokana na wana wako. Bwana asifiwe. Na anazungumza mstari wa mbele pale, anasema uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo Mungu anapokupa uzao wa tumbo lako ni thawabu amekutendea. Na wale wana ndio urithi wake. Alafu anaendelea kusema, kama mshale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Eli mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hata waona hawataona aibu wanaposema na adui lankoni. Jana nilifafanua hii mistari vizuri na siwezi kurudia, kwa sababu nilifafanua kutoka kwenye Biblia nyingine kidogo, ili uweze kuona kitu gani ambacho Mungu anazungumza hapa. Na jana tuliangalia mambo kadhaa na tukaomba, na Mungu akatuhudumia kupitia maombi ambayo tulikuwa tunaomba. Sasa natamani tusogee mbele kidogo, kwa sababu ninakuwa na kiu ya kutamani kumsaidia mtu ambaye amekuja leo kuweza kuelewa vitabu hivi vitatu ambavyo nimevisoma, kwa sababu vinazungumza juu ya urithi au juu ya uzao. Bwana Yesu asifiwe. Na vinazungumza juu ya vita iliyopo katika lango la uzao. Lakini zaidi sana kwenye Zaburi, Mungu anaomba nafasi ili aweze kumsaidia mtu mmoja mmoja kuitengeneza familia yake. Na ndio maana unaona pale mwishoni Biblia inasema Bwana asipoijenga, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Jana nilisema maana ya uzito wa hilo neno nyumba. Lakini pia anasema Bwana asipoulinda mji, wale wanaolinda wanakesha, wanafanya kazi bure. Kwa hiyo nilikusemesha kwa ufupi, kuna matengenezo ambayo Mungu au mbingu zinakusudia yafanyike kuanzia kwenye shina la familia. Bwana asifiwe. Na Mungu anatusemesha, tunaweza tukafanya hayo matengenezo sisi wenyewe, lakini kufanya matengenezo ya familia zetu, koo zetu, bila Mungu kuwepo, kazi tunayoifanya ni bure. Kwa nini? Kwa sababu ya pointi tulioishia jana. Tunapozungumza juu ya vita vya familia, vita vya ukoo, lango la uzao, ni jambo la kiroho kabla halijawa la mwilini. Tunaelewana? Sasa kwa jambo lolote la kiroho kabla halijawa jambo la mwilini, kwa vyovyote vile maana yake tunamhitaji Mungu ambaye anaona kwamba hii vita ninayokabiliana nayo leo, hii vita ambayo watoto wangu wanakutana nayo leo, asili ya hii vita imetokea wapi? Kwa sababu jana nilikufundisha kuelewa mambo makuu matatu, kwamba ni muhimu sana usiwekeze tu kwenye kuomba, utafute maarifa yatakayokusaidia kujua namna ya kuomba. Kimsingi hakuna mtu anayejua kuomba, ni Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba kwa kuugua ndani yetu, lakini kuna maarifa yanayotusaidia kuomba. Na ndio maana nilikwambia shetani hasumbuki sana na maombi. Shetani kinachomtesa sana ni maarifa tulionayo. Ndio maana angezuia, angekuruhusu uombe, lakini angekunyima maarifa ya kukupa kuomba. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haijasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuomba. Maana yake shetani anaweza kukuruhusu kuomba, lakini anajua huyu anayeomba hajui hata asiri ya msalaba ni nini. Hajui hata asiri ya damu ya Yesu ni nini. Hajui. Kwa hiyo unaomba ni maombi ambayo kama yanaishia hewani au hayamsumbui sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikusemesha unapoona kuna vita kwenye maisha yako, lazima mbingu zikusaidie kufungua macho ya kiroho na kukupa maarifa kujua vita ninayokabiliana nayo ni vita ambayo asiri yake ni lango la uzao, au ni vita ambayo asiri yake ni lango la ardhi mahali ninapoishi, au ni vita ambayo asiri yake ni mimi mwenyewe kuna mahali sijakaa sawa sawa. Kwa kila aina ya vita ambayo unakutana nayo ina mlango wake ambao adui alipata uhalali wa kuingia. Na sisi tunachoangalia hapa, tuangalie masuala ya ardhi. Hatuangalii masuala ya kwako peke yako. Tunaangalia masuala ya lango la uzao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Fungua pamoja na mimi tuone lile jambo la kwanza ambalo nilikwambia jana tutaanza kuangalia nalo. Nilisema jambo la kwanza, tunataka kuona upana wa vita ya mlango wa uzao. Upana wa vita ya mlango wa uzao. Pale chini nikakwambia andika uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka au shetani. Uadui uliopo
kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, ndani ya mabano andika shetani. Jambo letu la kwanza, uadui kati ya uzao wa mwanamke. Tunapoona upana wa vita ya lango la uzao, na tatuone uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Mungu akinisaidia tukaenda vizuri, tutaenda na jambo la pili. Tukienda muda ukabana, tutakaa kwenye jambo hili la kwanza hapa, alafu tutaenda tena kwenye jambo la pili kesho. Lakini kuna mambo kama matano ambayo Mungu amenisemesha, na ndio maana jana nilikuomba kwamba tutaendelea kukaa hapa. Kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura 3 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura 3 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura 3 na huo mstari wa 14. Tasoma mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15 pale. Alafu tutasogea tena mbele kidogo tuweze kuona mambo kadhaa hapa. Mwanzo sura 3 mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura 3 mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote walioko mwitu. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Biblia ya Kiingereza nyingine sitasoma, lakini wametoa neno kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Wameweka neno mbegu ya mwanamke na mbegu ya nyoka, wakimaanisha uzao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na maana hiyo hiyo, kwa sababu kila Biblia nimesoma Biblia tofauti tofauti wametumia maneno ya kwao. Kitu kikubwa nilichotaka uweze kukiona hapa ili tusogee zaidi, nitaka uweze kuona baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, Adamu na Hawa walipokula lile tunda, Biblia inasema walifanya dhambi, uasi. Na kwa mujibu wa kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, dhambi ni uasi. Maana yake kufanya mapinduzi, kumnyima Mungu nafasi moyoni na kuupa ufalme mwingine nafasi moyoni. Ndio tafsiri ya neno uasi. Kwa sababu neno uasi ni sayansi ya kisiasa. Ukishasikia kuna waasi wanafuatilia au wanapigana kwenye nchi fulani, maana yake wanataka kufanya mapinduzi. Sasa dhambi hii ilipoingia ulimwenguni, unaona Mungu aliachilia laana. Kuna laana iliyopita kwa mwanamke, kuna laana iliyopita kwa mwanaume, na kuna laana iliyopita kwa shetani au kwa nyoka. Sitasoma kila eneo, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ameandika vizuri kabisa neno nyoka, neno ibilisi, neno shetani. Maana yake Biblia inapotumia neno nyoka, Mungu anamaanisha ibilisi au anamaanisha shetani. Sasa unaona hawa watu wawili ambao ndio walianza kushawishiana na kula tunda, Mungu anasema nao kwa wakati mmoja. Mungu anamwambia shetani ya kwamba kutokana na hiki kitu ulichokifanya, utatembea kwa tumbo siku zote, utakula mavumbi ya ardhi siku zote na kadhalika. Lakini kutakuwa na vita kati yako na mwanamke. Kwa hiyo kabla hii vita haijaenda kwenye uzao, Biblia inasema kutakuwa na vita kati ya shetani na mwanamke. Na baada ya hii vita ya shetani na mwanamke, Biblia inaendelea kule mbele, anasema kutakuwepo na uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Na uadui huu au vita hii itakapokuwa inaendelea, Mungu ameweka na specification kwamba uzao wa nyoka, uzao wa ibilisi, utakapokuwa ukifuatilia uzao wa mwanamke, watakuwa wakifuatilia hatua ya uzao wa mwanamke. Kwa sababu anasema na uzao wa nyoka utaponda kisigino uzao wa mwanamke, alafu na uzao wa mwanamke utaponda kichwa uzao wa shetani. Kwa ni vita ambayo iko specification specified kabisa, kwa sababu Biblia inazungumza siku zote adui atakachokuwa anafuatilia ni kufuatilia hatua za uzao wa mwanamke. Maana hakuna mahali ambako shetani atachoka mpaka siku ya mwisho kufuatilia uzao.
alifuatilia uzao wa babu yangu, amefuatilia uzao wa baba yangu, amefuatilia uzao wa kwangu, anafuatilia uzao wa watoto wangu, atafuatilia uzao wa vituku. Ni vita ambayo imeachiliwa kwenye ile laana. Na ndo maana leo nitakusaidia hapa, Mungu akusaidia kusogea huko, kukusemesha wakati Yesu alipokuja msalabani namna alivyoshughulika na ile laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo kama manne pale utaona, utasoma kwa nafasi yako, ambayo Mungu anayaachilia wakati anaachilia ile laana kwa nyoka. Sasa angalia kile kitabu cha Mwanzo sura 22, wala utusogee hapo, mstari wa 17 uweze kuona kitu hapo. Kitabu cha Mwanzo sura 22 na ule mstari wa 17. Tuunganishe hapo kidogo, tatusogee mahali. Kitabu cha Mwanzo sura 22, angalia ule mstari walau wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa 17. Wewe ukipata nafasi utasoma kwa nafasi yako sura hii karibu yote, kwa sababu ni wakati ule ambao Mungu amemtaka Ibrahimu akamtoe sadaka Isaka, mwana wake wa pekee. Na kutolewa sadaka kwa Isaka ni ufunuo wa kutolewa kwa mwana kondoo wa Mungu, Yesu Kristo, kwa wakati utakapokuja, na wakati huo ulitimilika. Sasa kwenye ule mstari wa 17 utaona baada ya Ibrahim kutii, akamchukua mwanae Isaka kimya kimya, akaenda naye hadi kwenye mlima Moria, akatengeneza madhabahu, akaweka na kuni pale na kila kitu akakiandaa, na ukafika wakati ambao ni wa kumtoa sadaka Isaka. Akainua na kisu kabisa kuwa tayari kumchinja Isaka kama sadaka ya kuteketezwa machoni pa Bwana. Kisha sauti ya Mungu ikasikika kutoka mbinguni, malaika wa Mungu akamwambia Ibrahimu, acha usimtoe sadaka kwa sababu Mungu ameona uchaji wako, jinsi unavyomsikia, jinsi unavyomcha. Na Mungu akamsemesha, angalia mkono wako wa kuume, kuna mwana kondoo hapo ambaye amenasa kwenye kichaka. Utamchukua huyo na utamtoa sadaka. Sasa kwenye ule mstari wa 12 afuturukiwa 17, Biblia inasema akasema, usimnyoshe kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanae. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa, hiki ni kiapo cha Mungu kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki moja nitakubariki, na katika kukuzidisha mbili nitakuzidisha, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona utii wa Ibrahimu na uchaji wa Ibrahimu katika kuwa tayari kumtolea Mungu mtoto wake kama sadaka ya kuteketezwa. Na Mungu anajifunua, anamwambia amchukue mwana kondoo amtoe. Na baada ya kumtoa mwana kondoo sadaka, Biblia inasema malaika wa Mungu akamjiria Ibrahimu mara ya pili, akasema, sasa ninajua unamcha Mungu. Unajua kuna viwango ambavyo Mungu atusaidie kuvifikia, na Mungu akusaidie kuvifikia. Utumishi wote mamdogo aliyokuwa nao Ibrahimu, bado Mungu alikuwa hajaona uchaji wa Ibrahimu. Kumbuka ni miaka mingi Ibrahimu amemtumikia Mungu. Tangu ameitwa na Mungu kutoka nyumbani kwao aende kwenye nchi ya huru ya Wakaldayo, amekaa miaka mingi hana mtoto. Na wameteseka sana na mke wake juu ya mtoto. Na majuzi nilikuambia swali kubwa lilokuwa linamtesa Ibrahimu ni kwamba, Mungu, utanipa lini mtoto? Leo Mungu amempa mtoto. Na amempa mwana wa pekee kabisa. Ndio wanakatoto hako hako kamoja kakiagano. Tunaelewana? Alafu Mungu anakataka. Ibrahimu alipotii, Mungu anamwambia, sasa, right now. Biblia kingine inasema, then now I know. Sasa ndio nimejua. Yani utumishi wako huko kote, nilikuwaga sijaona viwango vyako vya kuniheshimu. Lakini kwa jinsi ulivyomfanya mwanao kuruhusu awe sadaka kuteketezwa, sasa nimejua unanicha mimi. Mungu akaachilia baraka za kiagano. Na Mungu akufikishe kwenye hilo eneo. Najua tunamuimbia Mungu, tunamhubiri Mungu, tunamtumikia Mungu, lakini inawezekana kuna maximum, kuna kiwango ambacho Mungu akiona kuna jambo umefanya, baraka atakazoachilia kwako sio baraka za kawaida, ni baraka za kiagano.
Na hakuna kitu kizuri kama kufikia kwenye optimacity, kiwango ambacho baraka utakazopewa ni baraka za kiagano. Baraka za kiagano hazipigwi vita ya kawaida, inapigwa vita ya kiagano. Yani hakuna mtu atakusema maneno maneno tu ya kusumbue. Huwezi kusema maneno kwa mtu aliyeweka agano na Bwana akatetereka, hateteleki, kwa sababu baraka zile ni za kiagano. Sasa Mungu akamwambia, katika kukubariki nitakubariki, that is number one. Lakini akamwambia jambo la pili, katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako. Kwa hiyo tayari Ibrahim amebarikiwa. Katika kuongezeka Mungu amemwambia, sitakuongeza wewe tu, nitauongeza na uzao wako, watakuwa kama mchanga wa bahari. Alafu Mungu akamalizia jambo la tatu, na uzao wako utamiliki malango ya adui. Umeanza kusensi hilo neno? Ndio neno linatamkwa la lango kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Maana yake kuna lango ambalo linafanya vita kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Na hili lango lina nguvu. Kwa hiyo kwa sababu ya ile sadaka ya kuteketezwa, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitawapa uzao wako nguvu na uwezo wa wao kulimiliki lango la adui. Adui hatomiliki lango la watoto wako, lakini watoto wako watalimiliki lango la adui. Hii ni nguvu ya kiagano ambayo ninaiachilia. Tutaiona dakika chache hapo baada ya damu ya Yesu kumwagika pale msalabani. Maana yake ni nini? Mungu anakumbuka makasiriko yake. Baada ya dhambi kuingia, laana aliyoiachilia, laana kwa lugha ya Kiswahili ni pigo ambalo limebeba vitu viwili ndani yake. Jambo la kwanza, laana imebeba adhabu. Na jambo la pili, laana imebeba zuio. Much more deeper. Ngoja tuturi kidogo. Ngoja niseme hivi. Biblia inasema hivi, amelaaniwa mtu ambaye hatomheshimu baba yake na mama yake. Atakuwa fukara siku zote. Ataishi kwenye nchi isiyokaliwa na watu na kadhalika. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia nafikiri 17. Anapozungumza hilo neno maana yake ni nini? Mungu anaposema amelaaniwa huyu mtu, maana yake huyu mtu ategemee hilo ni pigo amepigwa kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kutokuheshimu wazazi. Kwa hiyo, kwa sababu ameshindwa kuwaheshimu wazazi, Mungu anaweka mambo makubwa mawili kule ndani. Jambo la kwanza, adhabu. Utaishi kwenye adhabu. Jambo la pili, zuio. Hautawahi kukaa kwenye nchi nzuri hata siku moja. Ngoja. Wakati Kaini amefanya dhambi kwa kumuua mdogo wake, Mungu aliachilia laana. Na kwenye ile laana, kama utakumbuka, moja ya zuio alilopewa, aliambiwa hata kaa akalima na kupata nafaka kwenye ardhi. Kwa hiyo Kaini anaweza akalima hekta 1000, lakini zuio alilowekewa ni kupata nafaka. Hajazuiliwa kulima, amezuiliwa kuvuna. Ndio nasema Mungu, ninahangaika nafanya kwa bidii lakini sipate matokeo, kuna zuio. Sasa Mungu alijua wakati wa makasiriko aliyoyapata baada ya dhambi kuingia, aliachilia laana. Na kwenye ile laana ndani yake kuna uadui kati ya lango la uzao wa mwanamke na lango la uzao wa nyoka. Inapoachiliwa sadaka ya mwana kondoo, kazi mojawapo ambayo Mungu anakimbia kuishughulikia ni kukomboa lango la uzao wa mwanamke, kwa sababu linapigwa vita kiasiri kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukajiuliza maswali. Anakuja mtu anakuhubiria, anakuambia wewe una vita kwenye lango la uzao wa ukoo wenu. Unajaribu kujiuliza, wakati babu anaingia maagano na miungu, mimi nilikuwa hata sijazaliwa. Wakati mama anaingia maagano na miungu, mimi nilikuwa hata sihusiki. Inakuwaje na mimi napita kwenye mateso yale yale, napita kwenye urithi ule ule? Kwa sababu ni jambo la kiroho ambalo kwa jinsi ya asiri, kile kinachotendeka kwenye lango la uzao kisiposhughulikiwa kitamtesa babu, kitamtesa baba, kitatutesa watoto, kitatesa wajukuu, kitatesa na vitukuu. Kwa Mungu anaiachilia ile damu iliyotokana na nguvu ya mwana kondoo kwenda kushughulikia moja kwa moja lango la uzao. Na mimi nakuombea katika damu ya Yesu Kristo, Mungu aachilie huo uwezo aliouachilia kwenye uzao wa Ibrahimu uje na kwenye uzao wako. Mungu awasaidie watoto wako kulishinda lango la adui zao, kwa sababu nilikwambia hauna muda wa kuwachunga watoto wako kama ng'ombe. Saizi huko ibadani, watoto wako nyumbani. Saizi huko ibadani, watoto wako boarding. Lakini Mungu akiachilia huo uwezo, watakaa katikati ya
uharibifu, lakini wao hawataharibika. Watakaa katikati ya watu wabaya, lakini ubaya wa hao watu hautawaharibu. Kwa nini? Ndani yao kuanzia kwako Mungu ameachilia nguvu kwako na kwa uzao wako. Watatembea katikati ya uharibifu, lakini wao hawataharibika. Kwa nini? Huwezi kusema watoto watatembea mahali salama. Dunia tulionayo imeharibika. Kuna uharibifu kanisani, kuna uharibifu shuleni, kuna uharibifu mtaani. Mahali salama ni kwenye mikono ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao adui anatafuta kupitisha uharibifu hadi kanisani. Na ndio maana Biblia inasema na malaika wa nuru wanajivalishaga ngozi ya kondoo. Bwana asifiwe. Kwani hujawahi kuona mtu anaimba kwaya kwa sababu anatafuta binti kwenye kwaya? Kwa sababu ili umpate inabidi na wewe uwe mwana kwaya. Na umemtafuta, amekusumbua muda mrefu, mtu anaingia kwenye kwaya. Nimewahi kupata shahuda ya mtu ameimba kwaya miezi 9. Alipomaliza kumpata huyo mdada aliyekuwa anamtaka wa kanisani, akakata kuimba kwaya. Mke anamuuliza, "Pona uliponioa tu umeacha kuimba kwaya?" Akamwambia, "Nilikuwa naimba ili nikupate." Bwana asifiwe. Angalia, tuongeze tena kidogo, tuongeze tena kidogo. Fungua pamoja na mimi, walau tusogee mahali. Fungua pamoja na mimi Wagalatia 3:7. Wagalatia sura ya 3. Angalia ule mstari wa 7 hadi ule wa 14. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14. Naweza nikasoma kwa kuruka ruka, lakini ukipata nafasi soma hiyo mistari iko kama 7-8 hivi, inaweza ikakusaidia sana. Alafu tuangalie kitu kingine hapa. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 7. Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 7. Utaona neno la Mungu linasema hivi. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Mstari wa 9. Basi hao walio wa imani ubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Mstari wa Turuki Warau wa 13. Turuki Warau wa 13. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hujaona kitu nimetaka uone. Mstari wa 7 Biblia inasema hivi. Fahamu basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo mtu yoyote anayemwamini Mungu, huyu ni mwana wa Ibrahimu. Alafu mstari wa 9 unasema hivi. Basi hao walio wa imani wanabarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Alafu mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo ajenda kubwa ya Yesu kwenda kufa pale msalabani ni kuibeba ile laana ambayo Mungu aliiachilia baada ya dhambi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona agano la Ibrahimu, alafu unakuja kuliona agano la pili lenye nguvu ambalo ni agano la Yesu. Kwa sababu pale mwanzo baada ya dhambi kuingia, kuna laana iliingia. Na hii laana imebeba zuio na adhabu. Na kule ndani kwenye mazuio na adhabu unakuta kuna vita kati ya uadui wa uzao wa mwanamke na uadui wa nyoka. Sasa Mungu amegairi hasira yake na kurudisha rehema. Kwa sababu hiyo anamtoa mwana wake mpendwa ampendaye. Moja ya kazi ambayo Yesu anakuja kuifanya duniani ni kuiondoa ile laana. Kwa hiyo ili Yesu aiondoe ile laana, inamlazimu aibebe ile laana. Kwa Biblia inasema Yesu akakubali kuibeba ile laana kwa kuangikwa msalabani.
Kwa sababu Kiyahudi, mtu akienda akatundikwa msalabani, afie msalabani mzima mzima, maana yake huyu mtu amelaaniwa. Kwa hiyo Yesu alikubali kwenda msalabani kulaaniwa. Lengo la Yesu kulaaniwa ni kwamba aibebe ile laana ya kwanza iliyompata mwanadamu, ili mwanadamu aweze kupokea ule urithi ulioko kwa Ibrahimu, ulioko kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ile damu iliyomwagika pale msalabani, Yesu ameingia kazini kwa damu yake kukomboa tena uzao wa mwanamke kutoka kwenye mikono ya adui. Kwa ni rahisi sana kuwaona watoto wetu wakiwa salama pale ambapo tunamwamini Mungu na tunaamini nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Huhitaji sijui damu za kuku, huhitaji sijui kuambiwa kitu gani. Unachohitaji ni kitu gani? Wale walio wa imani ndio uzao wa Ibrahimu, na hao walio wa uzao wa Ibrahimu wanarithi pamoja na Ibrahimu ahadi za Roho Mtakatifu zilizoachiliwa kwa ajili yetu. Ahadi za Roho Mtakatifu zilizoachiliwa kwa ajili yetu ni baraka za Mungu kwenye maisha yetu, ni baraka za Mungu kwenye vizazi vyetu, ni maongezeko kwenye maisha yetu. Sasa ile baraka ya Ibrahimu iliyoachiliwa kiagano itufikie, aliambiwa umebarikiwa, kuna baraka. Aliambiwa nitakuzidisha, kuna maongezeko. Lakini huwezi kuongezeka kama mlango wa uzao umefungwa. Kwa Mungu amekuja kusaidia mlango wa uzao ili ile baraka iwafikie watoto wako na yale maongezeko yawafikie watoto wako. Na mimi kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ninakutamkia katika jina la Yesu, hii damu ya Yesu inene mema kwenye malango. Sikatai, my dear friend. Ninajua wazee wetu walienda kwa waganga wa kienyeji, ninajua walituingiza kwenye madhabahu za miungu na mizimu, ninajua tunafuatiliwa na kila maroho ya ukoo. Lakini jambo moja ninalolijua kuliko mambo mengine, Yesu alishakufa msalabani ili miungu ikose nguvu. Ndio maana ya kumiliki lango la adui. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili mizimu ikose nguvu. Hii mizimu ikiongea, sina majibu mengine ya kuyapa. Takachoiambia mizimu, damu ya Yesu ilishalipa gharama. Yesu alishabeba laana. Nilikuwa nimelaaniwa mwanzo, lakini sasa sijalaaniwa kwa sababu ya damu ya Yesu. Shetani, huna uhalali kwa mabinti zangu, wataolewa wakati wa Bwana ukifika bila kuzuiliwa. Huna uhalali kwa vijana wangu, wataoa wakati ukifika bila kuzuiliwa. Tunazuio la kutokusoma kwenye ukoo wa kwangu, watasoma. Kama ndugu zangu hawamjui Yesu, mimi ninamjua Yesu. Najua alikufa ili kushughulikia zuio lililowekwa. Sijui kwa habari ya kwako, najaribu kuzungumzia watoto wako, lakini unaweza ukajifiksi. Sijajua kuna zuio gani kwenye familia yako na ukoo wa kwako, lakini ninachotaka kukukumbusha ni kwamba damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili zuio lolote la kiukoo kwenu liondolewe kwenye maisha yako. Halitaondolewa kwa kila mmoja, litaondolewa kwa yule aaminie. Bwana asifiwe. Biblia inasema wale walio wa imani ndio uzao wa Ibrahimu. Tafsiri yake ni nini? Damu ya Yesu imemwagika ili kukomboa kila mmoja. Lakini ili damu imsaidie kila mmoja, lazima huyo aiamini. Kwa hiyo ile kwamba kuna ndugu zangu hawamkubali Kristo na mimi niko kwenye huo ukoo, haimaanishi wanachokipitia wao lazima na mimi nipitie. Mimi nilipoamua kuja kwa Kristo, lazima kuonekane mabadiliko tofauti na wao. Kwa ile kwamba kaka yangu akusoma, fulani akusoma, what next? Kuna watu wananisubiria na mimi nitamaliza au simalizi. I'm telling them watasubiria mpaka watachoka. Mimi nimeandikiwa kusoma kama ni fungu langu na lazima nitamaliza. Hii ukoo hawaolewagi. I'm telling them hata niwe na miaka 30 nitaolewa, hata niwe na miaka 59 nitaolewa. Kwa sababu kuna watu wanasubiri kwa sababu wana historia fulani kwenu wa kuolewa na fulani ya kuolewa na fulani ya kuolewa. Ngoja tumuone na huyu aliyebaki, wanakusubiria. Watasubiri sana. Nachokijua, Adamu umemwamini Bwana, wewe ni mrithi pamoja na warithio. Kwa hiyo kuolewa ni haki yako, kuoa ni haki yako, kusoma ni haki yako, kufanikiwa ni haki yako. Adui atapambana anavyoweza, lakini kumbuka somo letu la asubuhi, kusudi la Bwana halizuiliki.
Ayubu anasema, Bwana mimi najua unaweza kufanya mambo yote, na shauri lako, kusudi lako halizuiliki. Wanaweza kuzuia kwa namna zote, lakini at last lazima kusudi la Bwana lisimame. Na mimi nakuombea, hata kama mtoto wako ameshaharibiwa, anaweza kuhuishwa tena akawa bora. Hata kama alishaingia soba hausi, isikusumbue, kwa sababu damu ya Yesu haijaja kwa walio wasafi, imekuja kwa wale ambao wameshaharibiwa ili watengenezwe tena. Hata kama maisha yako yalishavurugwa, ninakuombea kwa damu ya Yesu ya kwamba Bwana akuhuishie tena maisha, usimame tena kwa upya. Ulizalauliwa, uliachwa, ulitengwa, Yesu anaweza kukupa nafasi tena, akakurudishia heshima, akakupa tena kicheko. Ninakuombea katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wale walio wa imani, hao ni uzao wa Ibrahimu. Nao walio wa uzao wa Ibrahimu ni warithi pamoja na Ibrahimu. Wanarithi kitu gani? Sasa nimejua ya kuwa unamcha Bwana. Kama kukubariki, nitakubariki. Wanarithi baraka. Kama kukuzidisha, nitauzidisha uzao wako. Wanarithi maongezeko. Na uzao wako watamiliki malango ya adui. Wanarithi upako na nguvu za kuyashinda malango ya adui. Maana yake yapo yanafanya kazi, lakini tumepewa uwezo na mamlaka. Watashindana na sisi, hawatashinda. Watapigana na sisi, hawatashinda. Kwa nini? Tumeshapiganiwa msalabani na tumepewa huo upako. Tunachohitaji ni kuwa na utulivu mbele za Bwana na kumwamini Bwana. Pale uharibifu unaingia, sisi tunasema Mungu yupo. Mungu alishamaliza hili jambo, litakaa sawa sawa tu. Tunaendelea kuachilia damu ya Yesu, maana ndio iliyobeba zile laana, ili kuhakikisha sisi hatutembei kwenye hizo laana. Sasa unaelewa? Unaelewa unapoingia kuombea lango la adui kupitia lango la uzao? Hakuna namna unaweza ombea hili lango bila kuacha kuihusisha damu ya Yesu. Hauombi tu unavyotaka kuomba. Namkumbuka mwalimu ambaye tunamfuatilia anatusaidia, aliwahi kuzungumza madhabahuni sentensi nzuri sana. Alisema aliwahi kuulizwa swali na binti mmoja kwamba, mwalimu, mbona wewe umekemea huyu mtu kwa jina la Yesu? Mimi nilikemea kwa jina la Yesu, lakini huyo mtu hakufunguliwa, alafu wewe ukaomba kwa damu ya Yesu. Kwa sababu kuna mahali jina la Yesu linaweza lisifanye kazi, sio kwa sababu halina nguvu, kwa sababu hicho kitu ni kitu cha kiagano. Kwa hiyo kinataka sadaka, kwa sababu agano linaondolewa na agano. Na Biblia inasema agano lenye nguvu linafanyika pale aliyefanya hilo agano, kuna kitu kimekufa. Ndio maana ya Yesu kukubali kufa, ni kwa sababu alikuwa anashughulika jambo la kiagano. Kwa kuna aina ya vitu unapoviombea, lazima sadaka ya damu ya Yesu ihusike, utake usitake, kwa sababu mizimu itakudai uhalali. Na wewe unachoiambia mizimu ya kwamba sina kuku ya kuwapa, sina fedha ya kuwapa, hata nikiwapa hivyo vitu haviwezi kuwaondoa. Lakini Yesu alishatoa damu yake msalabani, na kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya damu ya mbuzi, damu ya mafahari na damu ya kila kitu. Kwa damu ya Yesu ninaamuru, enyi mizimu, mmepiga familia inatosha, hamtanipiga mimi. Mmenipiga vya kutosha, uzao wangu hautapita nilikopita mimi. Uzao wangu hautateseka nilivyoteseka mimi. Watoto wangu hawatapita nilikokwama mimi. Sio lazima kwamba nilikwama na watoto wakwame. Na mimi ninakuombea, najua kuna mahali umehangaika sana, lakini mahangaiko uliopitia wewe, uzao wako wasipitie. Hata kama dunia inayumba yumba, Yesu atawanyamazisha, wao watanyoka. Maana Biblia inasema amtegemeaye Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawezi kuteteleka, hawezi. Kwa nini? Yesu yuko pamoja naye.